Ethan alikimbia kwa kasi kubwa iwezekanavyo ili kukimbia mazombi na akajificha ndani ya njia ya mabomba ya jengo. Kwa namna fulani aliweza kuwazuga na akaanza kupanda kuelekea juu ya paa. Alitoa simu yake na kujaribu kupiga polisi, lakini serikali tayari ilikuwa imefungia eneo lote. Hakukuwa na mtandao kabisa. Sasa alikuwa anachagua moja tu, kuishi peke yake. Baada ya dakika chache alifika juu ya njia hiyo, lakini alipiga kifuniko cha chuma kwa nguvu sana. Sauti kubwa iliwavuta mazombi wote waliokuwa karibu kuja kwake. Aliposikia mingurumo yao ya kutisha, Ethan aliganda. Kisha akamkumbuka msichana aliyekuwa akimpenda ambaye bado alikuwa akimswahili darasani. Akajikusanya na kujiandaa kuruka nje. Akasukuma kifuniko na kuruka. Zombi mmoja alimshambulia, lakini Ethan alimrusha chini na akaendelea kuwakwepa wengine kwa harakati za haraka. Alitaka kurudi darasani, lakini ukumbi ulikuwa umejaa mazombi, hivyo akajificha ndani ya chumba cha muziki. Ethan alipochelewa kurudi, marafiki zake wakaanza kuwa na wasiwasi. Walitumia drone kuchunguza madarasa na hatimaye wakamuona ndani ya chumba cha muziki. Kiongozi wa darasa akapata mpango. Wangepita kimya kimya pembeni ya mazombi, wamfikie Ethan, kisha wote wapande hadi juu ya paa ambapo helikopta ya uokoaji ingetua. Lakini shule ilikuwa imejaa mazombi kila mahali, hivyo kupita bila kuonekana ilikuwa karibu haiwezekani. Kisha kiongozi akapata wazo zuri. Alikimbia hadi chumba cha matangazo na kuwasha spika zote upande wa kulia wa jengo. Mara sauti iliposikika kwa nguvu, mazombi wote walikimbilia upande huo. Hii ikawapa nafasi ya kumfikia Ethan kwa kutumia ngazi za upande wa kushoto. Lakini sauti hiyo hiyo iliamsha kitu hatari zaidi. Yule buli wa shule aliyekuwa ameumwa hakugeuka kuwa zombi wa kawaida, bali alibadilika kuwa mutant mwenye nguvu sana. Mara tu aliposimama, kazi yake ya kwanza ilikuwa kumtafuta Ethan na kulipiza kisasi. Ukumbi ulipotulia, wanafunzi walitoka kimya kimya kumtafuta Ethan, lakini hawakujua kuwa zombi mmoja alikuwa bado hajatoka. Walilazimika kutembea taratibu kando ya ukuta. Ghafla mwanafunzi mmoja akaingiwa na hofu na kuangusha chupa yake ya chuma. Zombi akasikia na kukimbilia kwao. Kundi lote likaanza kukimbia kuokoa maisha yao. Mwanafunzi mmoja akabaki nyuma kumzuia zombi. Zombi alimwangusha chini, lakini yule bully mutant akatokea na kumuokoa. Akauliza, "Ethan yuko wapi?" Lakini kwa sababu mwanafunzi huyo alikuwa rafiki wa karibu wa Ethan, hakusema kitu. Bully akakasirika na kuanza kumpiga. Mutant akamtupa chini kwa nguvu. Alipokuwa karibu kumuua, kiongozi wa darasa akarudi kumuokoa rafiki yake. Bully akamuuma mkono kwa nguvu, kisha akamtupa upande wa ukumbi. Rafiki yake alipoona kiongozi akishambuliwa, alisimama na kumsukuma Bully moja kwa moja nje ya dirisha. Bully akaanguka chini kabisa. Mwishowe akamuinua kiongozi wa darasa aliyekuwa amejeruhiwa na kumrudisha kwa kundi. Na hivyo ndivyo walivyoweza kuungana tena na Ethan.